Dax Media. We cover all aspects. Uhali gani ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa Dax Media. Jana shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limetaja timu ambazo zipo katika nafasi ya kuweza kuwania kucheza finali za Kombe la Dunia kwa upande wa vilabu, ambapo finali hizi zitachezwa mwaka 2025. Kwa upande wa Tanzania na Afrika Mashariki, ni timu ya Simba pekee ndio imekizi vigezo vya kuwa katika timu 12 zenye nafasi ya kupambana kwenye mchujo huo. Mfumo mpya wa Kombe la Dunia la vilabu utahusisha jumla ya timu 32 kutoka mabara yote. Kwa Afrika ni timu 4 pekee ndio zitafuzu kati ya 12 zilizotajwa na FIFA. Ambapo katika timu hizo 12 ambazo zimeweza kutajwa na FIFA, ya kwanza ni Al Ahly ambayo kutoka huko Misri ambayo yenyewe imepata pointi 110, ya pili Wydad kutoka Morocco ambayo yenyewe imepata pointi 102, lakini ya tatu ni Mamelodi Sundowns kutoka South Africa iliyopata pointi 71. Ya nne ni AS Tunis kutoka Tunisia ambayo yenyewe imepata pointi 75. Na ya tano ni Belouizdad ya huko Algeria yenyewe ilipata pointi 56, lakini ya sita ni Atletico ya huko Angola nafikiri ilipata pointi 49. Ya saba ni Simba ambaye yeye imetoka Tanzania imepata pointi ya 45. Na iloshika namba 9 ni Al Hilali ambaye yeye imepata pointi 33. Namba 10 ni Horoya iliyopata pointi 29. 11 Kaizer Chiefs iliyopata pointi 28, lakini 12 ni Zamalek kutoka Misri yenye iliyopata pointi 28. Na hizo ndo timu za vilabu kutoka Afrika ambapo zimetajwa kushiriki katika finali hizi za vilabu mwaka 2025. Mimi ni Todd_Drizzy here in Dax Media. Kikubwa ni kusubscribe, drop comment yako, alafu tuambie hili swala kwako unalichukuliaje. I'm out.